Ni miaka 12 ya huduma, kujitolea na kugusa maisha ya maelfu ya Watanzania. Bahati nzuri tumeona katika documentary jinsi ambavyo JAI ilimgusa maisha ya yule mama, hatimaye kubadilisha maisha yake kiujumla. Ndugu mgeni rasmi na wote mliohudhuria, tunafahamu kwamba nchi yetu inakabiliwa na hitajio kubwa la damu. Nilipokuwa nikiandaa hii kalima, nikafanya utafiti kidogo kwenye ChatGPT, kama tutakuwa tumekosea wataalamu wako hapo watatusaisha. Inaonyesha kwamba Tanzania inahitaji zaidi ya unit 500,000 za damu salama kila mwaka. Kila mwaka unit 500,000. Lakini benki zetu za damu huwa zinakusanya takriban unit 300,000 mpaka 350,000. Hii ni chini ya 70% yale mahitaji asili. Akina mama ambao wanajifungua, watoto wagonjwa wa ajali, saratani, wanaofanyiwa operation, ndio ambao wanahitaji zaidi damu. Na sisi tunafahamu kwamba miongoni mwa sera za serikali yetu ni kupunguza vifo vya kina mama wajawazito na watoto wachanga. Kwa hiyo bila kupatikana kwa damu kwa kiwango kinachohitajika, inamaanisha kwamba lengo hilo halitafikiwa. Katika mazingira haya, mchango wa taasisi ya JAI katika kuchangia damu salama umekuwa ni nguzo muhimu sana katika kuokoa maisha na kupunguza mzigo kwa hospitali zetu. Na mimi nimekuwa mjumbe wa bodi ya hospitali ya rufaa ya Iringa kwa misimu miwili. Kwa hiyo nafahamu adha hii, nafahamu changamoto hii ambayo imekuwa ikiwasumbua wajumbe wa bodi kuangalia jinsi gani ambavyo wanaweza kupata damu ya kuijaza katika benki ya damu iliyoko pale hospitali. Ndugu zangu, hii ni ibada muhimu ya kujitolea damu, na ndugu zetu wanatekeleza moja katika ibada muhimu sana ambazo dini yetu ya Kiislamu imewafundisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Maida anasema, "Waman ahyaha fakaannama ahya an-nasa jami'an." Yeyote yule atakayehuisha nafsi moja, akaisababishia uhai nafsi ya mtu mmoja, basi ni sawasawa amehuisha nafsi za watu wote. Hiyo ni fadhila imetajwa katika Qur'an ya kuokoa nafsi za wanadamu bila kujali dini, rangi, itikadi au taifa. JAI imekuwa ni faraja kwa familia nyingi na mifano iko mingi. Mimi mwenyewe imenigusa katika maeneo mengi. Nishawahi kuwa mgonjwa katika hospitali zaidi isiyokuwa Iringa, lakini nimewakuta JAI kule nilipokuwepo na wamekuwa watu wa kwanza kunisaidia. Ndugu zetu wamefariki saa nyingine kwa ajali maeneo tofauti tofauti, lakini tunawakuta JAI wameshatutangulia katika kufanya shughuli mbalimbali. Ni mambo ambayo unaweza kuyaona ni madogo, lakini ukweli kabisa ni mambo ambayo yanagusa maisha ya mwanadamu na yana uzito mkubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nitoe ombi kwa serikali na mwakilishi wa mkuu wa mkoa ambaye amekuja hapa katika hafla hii, kuwepo na ushirikiano rasmi kati ya JAI na Wizara ya Afya. Na waheshimiwa viongozi na wawakilishi wa serikali, kutokana na mchango mkubwa wa JAI katika sekta ya afya, hususan katika kuchangia damu salama, leo tunatoa ombi rasmi kwa Wizara ya Afya. Mimi natoa kama mdau, kama kiongozi wa Kiislamu, na nadhani JAI wenyewe nao wana utaratibu wao wa kufikisha maombi hayo. La kwanza, kuwepo kwa makubaliano rasmi, yani memorandum of understanding, kati ya taasisi ya JAI na serikali kupitia Wizara ya Afya, ili kujenga mfumo endelevu wa ushirikiano katika shughuli za uchangiaji damu na kampeni za afya kwa jamii. Sote tunafahamu kwamba benki zetu zote za damu Tanzania zina upungufu mkubwa sana wa damu. Zile za kikanda na za kimkoa zina upungufu mkubwa sana. Na benki zile ndo zimebeba maisha ya Watanzania. Yaani zile benki zina umuhimu mkubwa kuliko benki za pesa. Lakini inawezekana serikali zikawa zimeingia makubaliano na taasisi za kifedha katika kuhakikisha kwamba fedha za kigeni zinabaki katika mabenki na benki kuu kwa ajili ya uchumi wa nchi. Lakini saa nyingine zimesahau kuingia makubaliano na watu ambao wanachangia katika benki za damu, ambazo kusema kweli ni national security, ni usalama wa taifa. Yaani benki za damu zinapokauka, maisha ya Watanzania yapo hatarini. Nadhani wataalamu wako hapa wanaweza wakaniunga mkono au wakanikosoa katika hayo ninayozungumza. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana. La pili, taasisi ya JAI itambuliwe rasmi
kama mdau muhimu wa afya nchini na iingizwe katika utekelezaji wa dira ya taifa ya 2050. Tunafahamu kuna dira ya taifa ambayo ishaandaliwa ya 2050. Ni muhimu sana taasisi ya JAI kama JAI ikaingizwa katika mpango huo, ambayo imesisitiza ushirikiano dira hiyo kati ya serikali na sekta binafsi katika kuboresha huduma za kijamii. 3, kupitia mpango wa kitaifa unaoitwa Public Private Partnership, na imetengenezwa kabisa center yake, na nadhani Mheshimiwa David Kafulila ndio kiongozi wa center hiyo. Taasisi ya JAI ichukuliwe kuwa sawa na taasisi zingine zisizo za kiserikali zinazochangia sekta ya afya. Hivi sasa, ndugu mgeni rasmi, serikali ina mashirikiano makubwa na taasisi za dini kupitia kile kinachoitwa Christian Social Services Commission au CSSC, na ushirikiano huo unakuwa katika sekta ya afya na elimu. Maana kamati hizo na mashirikiano hayo, taasisi hizo zinapewa fedha katika sekta ya elimu, zinapewa fedha katika sekta ya afya. Kwa hiyo JAI kutokana na mchango wake na maelfu ya maisha ambayo imeokoa, inastahili kuingizwa katika mfumo huu wa mashirikiano kwa uwazi na hadhi iliyokuwa sawa na taasisi nyingine. La 4, serikali itoe ruzuku maalum kwa JAI ili kuwawezesha taasisi kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi zaidi.